Kutoka sura ile ya 16 ukianzia fungu la kwanza nasema kisha wakasafiri kutoka Elim na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai. Siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri, na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukanungunikia Musa na Haruni huko Parani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungali kufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani umetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitaonyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni imara, ni mara mbili kuliko wayakotayo kila siku. Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu mliomnungunikia Bwana. Na sisi tu nani hata mkatunungunikia? Musa akasema, ndilo litakalo kwako, litakalo kuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate hata mkakinai, kwa kuwa Bwana asikia manunguniko yenu mliomnungunikia yeye. Na sisi tu nani? Manunguniko yenu hayakuwa juu yetu sisi ila juu ya Bwana. Sasa ruka tuende fungu la 20. Anasema, lakini hawakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akakasikia sana. Basi wakakota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulachi wake ulivyokuwa, na hapo jua lipokuwa ni kali kikayeyuka. Basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili, na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa. 23 akamwambia, ndilo neno alionena Bwana, kesho ni sarehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana, okeni mtakachooka na kutokosa mtakitokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Sasa baada ya wana wa Israeli kuibua manunguniko juu ya maji machungu, tuliona asubuhi ya kwamba Bwana aliwapa maji, lakini akapia maelekezo nini cha kufanya safarini, ya kwamba cha kufanya ni kusikia sauti yake na ushikamani zake na kutenda yote ambayo Bwana ameamuru. Lakini sura 16 ndipo tena chakula kikawaishia. Walikuwa na akiba yao walitoka nayo kule Misri. Sasa wamefika katikati ya safari, chakula kimeisha. Wakalia kwa Bwana, Bwana chakula hakuna. Lakini sasa wanaolia ni viongozi, ila raia washiriki hawa wanamnunukia nani? Musa na Haruni. Yaani wao akili zao zote ziko kwa viongozi. Hapa pia ni hatari kubwa sana kwetu leo, ya kwamba kuna wengi ambao akili zao zinaelekezwa kwa viongozi. Tumeliacha neno la Bwana tunasema nini? Viongozi. Viongozi wako pale. Na Mungu yuko pale. Na mwenye sauti ya mwisho kwenye kati zote ni Mungu ambaye
ametupa neno lake ambalo ndio dira katika safari hii. Na huyo ndio kufuatwa kwa nyakati zote. Kwa usifanye kwa kuwa kiongozi amesema ufanye. Unapofanya upate support katika maandiko. Na sasa wao wananunika, lakini Musa yeye na Aroni wakaenda kwa Bwana. Maana njemba hizo zinataka chakula. Chakula kimekata na wataka chakula. Lakini Mungu anambia kwamba sikilizeni, chakula nitawapa. Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba hawa watu bado imani zao kwa ni ndogo. Watazama ninyi, ila pamoja na manuko yao mimi chakula nitawapa. Na Mungu akawapa chakula bado. Ila mikate ikashotoka wapi? Sauti ya Mungu ambayo tunamwabudu leo mahali hapa ya kwamba huyu Mungu hakuna hitaji lolote ambalo watu wake watalitaka ashindwe kulitoa. Ya kwamba pale ni jangwani, hakuna bakery, hakuna duka, lakini wako hapo katikati. Nini kifanyike? Ikabidi bakery ianzishwe wapi? Mbinguni. Na mikate ikashuka kama mvua mahali ambapo wana wa Israeli wapo, na wakala chakula, safari ikaendelea. Lakini maelekezo likuwa ni kila siku unaokota mkate huu, kila siku pishi moja, kila siku pishi moja. Lakini siku ya sita mtaokota mara ngapi? Ya kwamba cha siku ya sita na cha siku ya saba. Maana siku ya saba Bwana yuko katika pumziko takatifu, sabato yake aliyotoa takatifu, iliyobarikiwa, iliyotakaswa, iliyotengwa kwa ajili yake mwenyewe. Akasema siku ya saba hakutanyesha mikate, ila Ijumaa kitanyesha cha Ijumaa na cha lini? Na cha sabato. Ya kwamba siku ya sita kipo na sabato kipo. Mabruki hayakosekani. Ijumaa hayakuokota. Yakamtesti Bwana. Wana unajua kuna watu ambao sio leo hata kidogo. Na Ijumaa wenzao wameokota. Wao wakasema kesho bado Bwana ataleta. Tuwa Musa hawa chama. Lakini Bwana ndiye ametoa maelekezo kwa kila Musa. Na wao kupokea maelekezo wakasubiri sabato. Wanafika, wanatoka nje kuokota, hakuna kitu. Maana maandalizi ya sabato Bwana ameshayafanya. Wamepewa siku sita, sikiliza. Anayetupa chakula cha siku sita hata leo ni Mungu mwenyewe. Na anayetupa chakula cha siku ya saba ni nani? Mungu mwenyewe. Yaani unapokula Jumapili siku ya kwanza ya chuma ni Mungu ametoa chakula. Unapoenda siku ya pili mpaka ya sita ni Bwana anayetoa chakula. Unapoenda siku ya saba ni Bwana anayetoa nini? Chakula. Na hiyo sabato yake anaitambua na anaonyesha kwamba sabato ndiyo muhuri wa nani? Wa Mungu. Na yuko makini na sabato yake. Akaleta kwa siku sita mara moja. Lakini siku tano wanaokota kina balance. Waliokota mara mbili wakaweka kesho yake kimetoa buku. Lakini kilichokotwa siku ya sita, kile cha sabato kikatunzwa. Hakuna kilichoota mabuu, kilikuwa kiko shwari, kiko safi. Lakini siku nyingine wale waliokota zaidi kikafanya nini? Kikaoza. Lakini siku ya saba kikabaki salama. Mungu anamaanisha chule sabato yake. Kwa hiyo safari hii Mungu anataka watu wakajue kwamba sabato yake anamaanisha kwamba katikati ya safari hatuachi yoyote, na lazima Mungu atambue kwamba yeye ndiye mpaji, yeye ndiye mtoaji, yeye ndiye mwenye sabato. Na hivyo katikati ya chuma atatoa chakula na siku ya saba atatoa chakula ili watu wake waketi mbinguni pake wamwabudu yeye ambaye ni mpaji wa mbingu na nchi. Hivyo akafundisha sabato katikati ya safari ya kwamba siku ya sabato ni maalumu kwa ajili yangu. Sio siku jambo nyingine, ni siku ya kutulia na kula kitu andaliwa, maana ni sabato ya Bwana ni Mungu.
aliwatoa kutoka katika nchi ya Misri. Na sasa wako safarini. Aliwatoa yeye na safarini bado hawaachi, yuko nao. Nikutie moyo jioni leo ya kwamba hakuna hitaji lolote ambalo utahitaji kwa Bwana akunyime. Hakuna. Mnaohitaji kazi, bado Bwana anaweza kutoa kazi. Mnaohitaji amani, bado Bwana ndiye chanzo cha amani. Mnaohitaji furaha, bado Bwana ndiye chanzo cha nini? Cha furaha. Unahitaji biashara, bado Bwana ndiye mfanya biashara mkuu, atakupa biashara. Hakuna ambacho atatunyima. Ikiwa aliweza kunyesha mikate kutoka mbinguni ikashuka mpaka chini, ndiye Mungu huyo huyo ambaye leo tunamwabudu katika eneo hili hapa Landanai. Bado Mungu ni yule yule. Lakini yeyote ambaye atachia kuingia mbinguni lazima aje kwamba katika safari hii Sabato lazima iheshimiwe. Mkutano, Sabato ya Bwana iko pale pale, lazima iheshimiwe na watu wote. Lakini chajibu ni kwamba leo Sabato imekanyagwa mno. Tumeikanyaga Sabato kwa namna isiyoelezeka. Lakini Sabato ni ya maana. Kwenye safari lazima watoto wetu wafundishwe habari ya Sabato. Tunakwenda na nini? Na familia zetu, si ndio? Hii picha inasemaje hii? Hii picha mnaiona? Kule kuna nani kule? Hapa kuna nani? Na hapa kuna nani? Tuko sawa? Sasa familia yote lazima ihusike katika swala la Sabato. Baba na mama, lazima tufike mahali tuiheshimu Sabato ya nani? Ya Bwana. Tunakwenda na familia zetu, lakini Sabato haiachwi katika familia zetu. Baba na mama na watoto na wote walio ndani ya malango yetu, wote hatuachi. Lazima twende nao kwa Bwana katika Sabato yake. Tunapoenda kusafiri kuelekea wapi? Nyumbani. Tutakuwa na pumziko la miaka 1000 nyumbani. Na hivyo lazima tuanze kujua kwamba pumziko hilo halianzi huko, linaanzia wapi? Hapa. Lazima Sabato tuichali na kuheshimu na kuitunza, maana sio yangu, sio ya mchungaji wa mtaa. Hii Sabato ni ya Bwana Mungu wetu. Kwa safari hii Sabato lazima tuiangalie, maana ndipo muhuri wa Mungu ulipo. Sabato inatangaza Mungu ndiye mmiliki, muumbaji wa mbingu na nchi, lakini ndiye mtawala wa dunia yote. Mbingu na nchi ni vyake. Jina lake ni Mungu, cheo chake ni muumbaji wa mbingu na nchi. Eneo lake la utawala ni nini? Mbingu na nini? Na nchi. Hivyo Sabato iko pale, na wengi tuko humo, ila ni wavunjaji wakubwa wa Sabato ya Bwana. Na kuna wengi tunaingia kanisa hili hapa, na wengi tunaingia katika makanisa yetu kule tunako sali, lakini tunaingia salamu hakuna. Juma la kwanza salamu hakuna, juma la pili salamu hakuna, mwezi unaisha salamu hakuna. Tunaingia humu hasalimiani, tunaingia humu tuna vinyongo. Mnakaa pamoja nyumbani na vinyongo, baba na mama hakuna salamu, hamsalimiani. Mnaishi kama paka na mbwa, lakini mume na nani? Na mke. Hiyo yote ni uvunjaji wa nini? Sabato lazima iwe kwenye akili zetu kwa muda wa juma zima, siku sita iwe kwenye akili, na siku ya saba tunakwenda kwa nani? Kwa Bwana.